Thank you so much. Watu wa mranga hoye. Watu wa mranga ria. Watu wa mranga oye. Wamama hai. Wamama hai. Kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu. Mimi ni mheshimiwa wa Kisumu West Constituency. Lakini nimekuja tu hapa na ujumbe moja. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituahidi wakati wa campaign ati akiingia tu hivi 6000 pap. Akiingia tu hivi 6000 pap kwa kila family ambayo imelemewa na gharama. Huko Kisumu tunalia na unajua wajaluo wanajua kulia. Tunalia na tunalia na tunalia. Lakini huku Muranga pia huko na mafamilies ambayo imelemewa na gharama. Hapa ungehitaji hiyo 6000. Ndio tunasema hivi. This is the man who will save us from our problems. And that man is called Raila Amolo Odinga. Let us repeat that. Huyo mtu anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Asanteni. Watu wa Muranga oye. Mimi naitwa Mwalimu Orero. MP kutoka Kibra pale kwa baba. Na kabla sijaongea leo nataka niombe baba, nilisikia ana wimbo yake moja. Nataka tubadilishe tu kidogo. Pale anasema bado mapambano, tuseme bado maandamano. Alafu pale tunasema mpaka unga ishuke. Wa Kenya.